Tena kwenye mada zetu za fizikia, kutana nami Mama Physics katika mada za fizikia theory na practicals, yani nadharia na vitendo. Okay. Tupo katika experiment number 5. Experiment number 5, baada ya kuona theory ya triangular law of forces, tukaenda kwenye kuchora graph, kutafuta data according to the experiment. So now, let us see how to draw a graph, how the graph looks like. Okay, here it was the relationship between T squared and the angle theta, where A and B are the constants. We have been derived the equation that T squared is equal to 4 pi squared y cosine theta over g plus 4 pi squared h over g. We have said that y and h are the constants. Y tumesema kwamba y, this is the distance from this point to this point, and the h, this is the distance from the center of the bulb to this point. So if this is the case, we are going to draw a graph of t squared against the cosine of an angle. Here are the data which have been obtained. Okay. A graph of t squared against the cosine of an angle. A scale, I have chosen a scale of 0.2. T squared, this column, and the cosine of an angle, this column. The highest value for the cosine of an angle is 0.82, and for the t squared is 2.02. So, according to me, I was choosing 0.2 as a scale for the vertical and horizontal axis. Tulisema kwamba chagua scale yenye table ya kwanza, table ya pili, table ya tano na table ya kumi. Ama 0.1, 0.2, 0.5 or 1. Hiyo utapata scale nzuri kabisa. Kwamba graph yako itapendeza. Lakini kwamba tunaona kwamba kwenye equation yetu kuna intercept. Kwenye equation yetu kuna positive y intercept. A graph has a positive slope but a positive y intercept. Kama ndivyo basi unaweza ukaprolong. Kama inawezekana kule kwenye nani kwenye maswali yako unaweza kaambiwa pia utafute x intercept. Kwa unaweza kaprolong ule mstari wa x ili upate x intercept. Kivipi unaweza kuchora nani yako vizuri, kutafuta scale zako vizuri? Unaweza kutumia ile formula kwamba maximum value dividing by n where n is the number of squares, or maximum value dividing by the n capital where n capital is equal to n capital is equal to 1 over 2 times number of squares, or 1 over 3 times number of squares. Kwa utafanya try and error ili upate kwamba scale nzuri utaipata wapi. Kwamba lengo kwamba ile graph yako ijae katika ile vyumba vilivyobakia baada ya kutoa vile vyumba tulivyosema kwamba vitano kwa ajili ya neno graph, kwa ajili ya title, scale, vertical scale, horizontal scale, and the labeling of the vertical axis. For the case of the horizontal axis, tumesema kwamba unaweza ukavitoa vile vyumba viwili kisha ukafanyia kazi vile vyumba 17. For how that is, ndivyo tulivyojadili juu ya kutafuta scale. Okay, tunachora graph sasa. Okay, tunaona kwamba 2.2, this is it, 2.02 corresponds with 0.82. So 0.82, this is 0.8 here, 0.8 here. So 0.82, kwamba tunaona kwamba kichumba kimoja hapa kinachukua 0.02, tunakwenda kwenye chumba 0.8, tunaenda chumba kinachofuata. Kina corresponds na 2.02. Tunakwenda mpaka kwenye 2 huyu hapa, 0.02. Tunakwenda 2.02 hapa. Wanakutana hapa. Then tunasema kwamba tunachora small cycle
a dot with a small cycle, tunakwenda. 1.71 corresponds with 1.80. 0.71, 0.7. This is 0.6, 0.7 is here. 0.71. Tutachota kile kichumba kinachofuata kidogo. Kwa 1.82. This is 1.8 is here. 1.8 is here, 1.82 above here. So at this point, again, 1.7, 0.7, 0.57, 0.57, 0.5 is here, 0.5 is here. So 7 tunaitafuta wapi? Tunaenda kwenye vyumba vitatu kulia. Ina corresponds with 1.59. Tunakwenda mpaka hapa. This is 1.4, 1.5 here hapa. 1.59, manake atapiga hatua mpaka somewhere here. Lakini huku tuliambiwa kwamba 0.57. 0.57. 1, 2, 3. It is about here. Okay? 0.42 is here. 42 tunakwenda chumba kimoja kulia. 0.42 ina corresponds with 1.35. 0.42 1.3 here. 5 manake tunakwenda vyumba viwili alafu moja mbili. Tunaenda kwenye chumba kile cha katikati kidogo. 0.42 kwenye chumba kinachofuata. This way. Hapa kidogo. Okay. 0.26 kwa 1.08. 0.26, 0.2 hii hapa. 0.2 huyu hapa. 6 anampata wapi? Tunakwenda vyumba vitatu. 0.26 kwa 1.08. 1.0 huyu hapa. 1.08 somewhere here. 1.08. This is 0.26. 26. 1, 2, 3. 0.2. This is 0.5. 0.3. 0.26. It is about at this point. Okay. After then, we need to draw a graph. We need to draw a straight line. Kwa sababu graph yetu tumeambiwa it is a straight line. A graph is a straight line, but with a positive y intercept. So, kama ni straight line with a positive y intercept. Kwa hiyo best fit line tumesema kwamba ni ule mstari ambao utachukua almost all the points. Almost all the points. Tusilazimishe pointi. Kwa hiyo okay, kwa mstari wangu katika quadrant ya kwanza nitachora full line, lakini kama nitahitaji x intercept manake nitachora dotted line katika quadrant inayofuatia. Kwa graph yangu itaonekana namna hiyo. Maybe kuna point moja hapa naona imemisi. 0.42 to 1.35. 0.3 is here. 5. 1, 2, 3. 0.42. It is about here, sorry. This point was at this point, not at this, not this one. So 0.42
4:2. Okay, graph yangu itaonekana namna hiyo. It is a straight line graph. After then, indicate the slope. We indicate a slope by using a dotted line. By using a dotted line. Kumbuka kwamba tunaindicate slope kwa kutumia dotted line, lakini usitumie point uzozitumia katika kuchora grafu yako. Usitumie point uzozitumia katika kuchora grafu yako. This is the a slope indication. So this is change in t squared. This is the change in cosine of an angle.